Mawanda mazuri namasikani niyatazamapo mbinguni tasema nataji nitakayova sasa nakupenda kuzidi pia. George, tufungulia ibada yetu kwa maombi. Tuombe. Baba yetu mpenzi, Mungu wa William Mary Branham, tumekuja Baba kwa sababu unatupenda. Amen. Kama jinsi tulivyoimba hapo Baba, sisi ni mali yako. Amen. Ndio maana tumesogea hapa. Amen. Wakati wa jioni. Amina Bwana. Mungu tunaomba uwe nasi. Saidie Bwana. Tumesimama hapa sisi tukiwa hatujiwezi kwa lolote. Saidie Bwana. Tunaomba Mungu uje sasa. Amen. Uwe mgeni wetu rasmi. Asante Bwana. Kwa sababu huko nje kuna vitu vingi vinavyopita na kuzungumza. Amen. Vitu fulani. Lakini tumegundua kwamba kwenye ujumbe wa saa ndipo kuna kitu kizuri kitamu wakati wa jioni. Mungu tunakumbuka ulivyokuwa katika hali ya kuteseka kutafuta watoto wako. Amina Bwana. Umetupata Baba ndio sisi. Asante. Tunaomba uje uwe pamoja nasi. Amen. Kuanzia mimbarani mpaka kwa bawabu. Amen.